pata pesa sasa. Elfu 35 mwezi. Hapa kuna kupika tena hapa nyumbani. Ndio kama intilie kule. Kwa meza. Lao nini pale kila kitu. Leta, leta, leta tu pesa iko. Kule freshing. Meza hapo. Na klabu kule. Sikapo dem vizuri kule pale vikuja hapo. Pate kimoja. Ninacho. Maisha mbele mbele ba. Chanari hapo mwanzo. Atajua. Even I'm plans your nigga. Even I'm a chance got bigger. If you wanna dance, dance yoga. I don't give a shit, give me sugar. Ngoja mwanzo nikae tiketi. Hai nakwambia.
Sura, yani hivi kinaacha natoa hapo kati kasema yenda zake juu kule sijui kwa rama sijui kwa nani kuna ile pabumpi hapa yenda huko kwenda kulewa amesema yenda zake kwenda kunywa leo yuanywa hanyu mnazi leo yeye akiga vitu vya wazungu sura huyu sura huyu kocha ulika kwa jamaa shamo kwa vipi shamo kwa vipi bwana hapo kama mimi nashangaa unajua kaumokaje bora tu sura ana pesa ana pesa sura ana pesa sijaamini sijaamini mimi mwenyewe kaniachia vichenji chenji Sura ni mtamu. Wewe unaona vipi? Mimi nilikuwa napita tu wanangu ninawotea. Acha mimi nifike hivi hapa home. Tutaonana lakini mjue sura mtamu. Huyu sura hizi pesa kazipata gapatani. Hapo ndo nimeshangaza tena sana mwana. Yaani sura ana pesa. Kama ni venye nafikiria basi sawa. Lakini kama sivyo Kwani alifanya nini? Wewe fikiria nini? Huyu mwanangu. Kuna kitu cha nishtua pia. Huyu mwanangu kusema kweli mimi nilipeleka kwa rafiki yangu kwenda ku kuomba msaada pale mwanangu alikuwa hali ngumu umeona sasa kama kiwapo kama anatumia zile pesa zile alikwenda kuomba kule kula sherehe basi huyu mwanangu huyu ananchimba basi naweza ni hivyo kama ni hivyo basi nini tena kwanza wewe sio naweza ni hizo hizo maana kwa sababu apata wapi pesa yule huyu mwana alipewa shilingi 35,000 na kama shilingi 35,000 anaweza kuwa anaweza piga sherehe zote hivyo mpaka anaanza kulia watu machakula bila shaka huyu jamaa ila kafika kwa pididi huyu jamaa Inaonekana alikuwa kwa mafuta ujamaa. Akupa kwa mafuta hapo. Inaonekana alipaka kwa kijana. Kamzike, kamzike, DJ, kamzike bwana. Kamzike, kamzike, DJ. Kilia maewa. Come on, first side. He's a pombe. You're not talking. I'm talking. You're not talking. I mean, he's a turn attack. Sorry. Mimi Nico. Mimi Nico. Wait up.
Purchase your tracks today. Deni bala, deni bala, deni bala, deni bala, limeponza. Limeponza. Limeponza.